Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Doif est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée Radio Doif. On est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée Radio Doif. On est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Assalamu alaikum matukufu mnugi matangazo ya televizyon ya Taifa Radio Ilana harumwezi lera kawaida za sumuleshea ni taarifa habari ya usiku wa lugha ya kitaifa. Mwengonmwezi madaza himi se taarifa habari ya makatianu dazinu. Saonu ule mengu ya komori sherehe ya mfumra ruinu usiku wa dunia waheze la duani. Mashindano ya mpira wa mdu ya ujadidisha umkobwa dzima waho wana wa himi tami hulimbuli ya andaliwa na wakazi wa ilijiralinu. Ikomori sawa na nsizi njiza ulemengu isherehi ya mfumra ruinu usiku wa dunia wa hezila duani. Isherehi inu ikaitanganya madhamana mbali na mbali wa hensi hautendewa ni raisi wa hejamhuru Azali Asumani. Nema data ulo umahaunu humu nasa banda inu. Lumkano mipaka mema ya rahatiha harumo mvawa mbadili ya nubiashara na mzungulio wa hema bazazi nezebidho waza hao. Kasim Suleman na Ahmed Nasoro Kadhir, Munira Isufa, Harumu Amale Zaidi. Haina mwaha idara ya Taifa ya zila duani za Komori yo sherehi usiku muhimu wa dunia wa majumba ya la duani. Usiku uno wa uraisiwa na likungumanyo la dunia la duani. Ngumanyo lino hai shabaha shino lidhukuru zijuhudi zilio jumofanywa na iwarumishi wa zimbawa za laduani za ulimengu. Haumujibu uno iwarumishi wa laduani waeshele za zinzia wa virao haudhome ni hifadhu ya idaula na imashirika. Ulawana na zino, nzia ya ubadilia na biashara bila zizingiri, deima daya tahulwa haisherehe ino harumwa zintimia wa 80 wanashama walikungumanyo la dunia la duana. Ino namna ya uruhusu iwarumishi wa laduani wasahilishihe harumwa zihazi zao za laduana. Fasiri ya msahilisho ya munga bu ziro. Donka wando wanrutsaha wajue uziro ulio. Washindi wajue zenu wanroja ufanya ata washindi wasahilishi. Uziro andani ulio ndo kame ngonuma ze mission ku zaze laduani zaze dunia kamili. Handani ndo msahilisho mzunguliwa hezindu she ya vili na watu kayo misyon ya vili she de misyon handani ndo mbirilio ya amani ndo mbirilio osalama shizungu wanwamba la security baina ya hezenti nezenti nezindu zinji yao ukaka mjoka ya hindu shinji yao shujoka hindu shakatwari shujo bali ya zindu za hatwari shujo kwa sababu shinishafanywa ndongo shatwari bwo mkina woni ndongo fikiri langano na balela tsingano ngechuma datsanganywa na hindu ndwaji shatsubira sikwira shajo bira sikundwaji shitsanganywa na hindu ndwaji shijo bira mala ndwaji shitsanganywa ike bombi ya kamili yangamize wakazi au yangamize mwanadamu ndongo choka ya wanadamu wao pesa inu na bwo ndoko kwa tsuste sharia wala kwa tsuste dini hata imesha mwana damu hayo soko yote kwa chiasi zenti zendelea pia da zendelea administration zendelea he partenaria ya entrepreneuria zendelea he sector privé zendelea kale ya administration yo a la disposition ya he sector hiyo i appuie et je t'ai watu mbona biro hapo kule watu 300000 500000 700000 800000 ngutori kwa tutomba hivi. Ezo sasa mimi nafanya hata za kauja, ngaya tena. Wala hamba kwa smartware.
c'est un producteur. Voilà ce qu'on se fait. Chaque ma producteur, il ne va plus casser sur le niveau. Parce que là, on va me stagner, il me sait bien, il y a un adjou. Chaque, n'a rien à voir avec le président. Ah, n'a rien à voir. Chaque, je dis, voilà, je m'en dis ça, non, garde ça, non, comme moi. Quand on y a qui dans Bahari, plus d'impôts, ça fait l'impôt. Ils ont quoi? Chaque à temps pour essayer avant de s'engager. Akau amakari asiyeti yehengeza. Neka asiyeti yehengeza mbabeza mbahinoka ninchi. Shekai munguza mbahinoka mbantele. Yago, wei mwinda sanga mba korupsyon. Wokonga togoro hamba, nga mumla honi, kagenda haruma zitendwa, la dhimari njenzi anili mtoida kila nika mizu wakati. Na abo, ya mbuwa hika tufadoni mjeni, wainda mina we, arodo tukarishigiane. Ka aa. Gamli wa serikali mtukundika basi bagumi ni ya kufanshari fantarti bona ali wa serikali ya kundema munda wa kilioni bao Isherehino ikusamanya iwarumishi wa Laduani Wonso baadhi ya wandu washarikianao na Iladuani ujatengwe jenji lai makayumu wa inti. Waziri wa imali na ibije Saidali Sheihana haruma ihutuba ya heha umujibuno avenua baadhi zaazma zarengwa hania bayo sahilisha imaisha kakula suku ya imaranya. Rigono masula hayoka ya risise yeto ama madengano. Nganu wakaya mbamandani wakaya mbavia wakayari kana nzia mbili ya hususe nganu. Denganu yendawu haruma boulangeri, nenganu yendawu haruma biashara. Wakawusinyo ya exoneration ya henganu yendawu haruma boulangeri, apangengo jokaya wakaya riski nyingi ya wakaya yambangendo haruma boulangeri waliwe kaulibu wa rahisi. Ende par la suite nda jihunde haruma biashara na balake jalibu ushuru wa lazimu abonge renge decision ukaya ri 6 ya kaya 14% yengarie ilo 3% nganu pier jokaya nganu ngatsungu ulibisiwa 3% ababa harizia ila mbabandra nuna ila ikhtilafu ya kaya baina ya nganu yenda au haruma boulangerie na nganu yenda au haruma biashara ze mbao ze chevron ze lambour na zinduhamadizo resistisi resistisi wa ushuru wa kaya uka 14% resistisi 10% ili risahilishe zindu hizo zikae rahisi harumansi ili uandua tikane refleksi ya ukaya wende wa puwe miri hatu ili wafanye mbao shimura unikaya ngazifa urahisi kerende na hule ho dukani ya vo ngarisahilishao ele bundo Mauridi haina mwaha baadhi ya wandu wao kusudiwa stishihada za hishma hazijitihadi wazionesa harma yankiba ya inti iwarumishi waladua ni wajau wa kusudiwa shahada hai mifano mema walio juma uyaonesa harma zihazi za laduani. Kande leo ni taarifa habari mona no wa mhashirisha no jumwa za nchaguzi zijao. Wendele mfumbili ino mjini koni. Ranze janibu ya siyasa CRC, ze janibu za siyasa ziunga umhono ya yezi. Uwasuilo wa karibu wa siyasa wae mhumwa ya jaula. Wakubaliana ufungatana haubadzima. Haudafi umrengo fumvu wa raisi Azali Asumani. Haruma za nchaguzi. Hefa idaku ya hemendeleyo ya hensi. Narudunge melo zaidi wadzima na Mohamed Mwinyali Albinos. Hawienshe mapicha ya Ibrahimo Mkababu. Wakaribu wa siyasa wa rais Azali Asumani wa mjini ikoni wahisa wa fungi ya ujo gabili leluja la siyasa lahe zenye chaguzi zijao. Nao waparana haujuza na uka safari zinjaminduni gasi wa utanka bambunzi. Leo hii mibanu himi liye kandidatuna kolo leli Azali ama wali wandemiaji ya rinikayo ya rambia kaya haina zofanywa zotipa na zofanywa waundi ushawiri wanuwa chwe ya rinda na hindo vii ya fanyaja hindo vii
Zaidi ya maraia jana wa Shaiun waungao mhono ya siasa ya maendeleo ya rais Azali Assoumani warema na Emagunji nao wakubaliana ujo barikisha ze kandidature za Emouvance iyo ikoni haruma amani na usalama wa timu. Yakin ya ukaya al-imam mpua hedauna al-rais al-mubajal gedingoni meze fikra zonzi za mji wa ikoni ya ukaa mji wa ikoni ukasauhe ya mbondo katanganye wazima ya sanga njogo huja ya njogo zaba na usukuru mkwansi unu ike daima ramidani kweli ritzahe amani ya hensi ya hatu ni hatavu ya hatu. Notable Madi Ibrahim haishilezi za ukaya izo razihimilia de maendeleo riaonao hadara jayansi. Hauka zinji ngazifanyishi hao nizo kazitsu lazimu ziziye. Mimi miti serse, shami na mshangirio, fikira zifanyi hao. Gamjibiwa itati lafana, itati jati dalile kala angu hale, ikabile dalile kaa enos kumusha GPS. Aba anga minashua, ega mbirepa renge maha uke enge. Maneze pasi la banga ujema nambi. Yoja na kejaka, iyo diyo mimi, ni fadhilo, ni shangiri yao. Kataba mtao nende, nisamihu ni ngambiru wa mbeni ya wamna menyele gara. Shee kataba mbiru wa mtao nende, wamna mdekezi, ya wamina shua. Na jare nja kane shua hiyo. Izo ni zolida fiyo hata hende hata watike pare nende. Yonde uwa niweze saa. Gamina shua ya pere wanga mtao nende la buji, yo hanza hangu wakati mtao nifanye koloni ya kayude rahisi. Uli la buji ya rahiku. Sheka mtao ni unaume je, omema, efundo ni bazuzi, ashaje kata. Aboita pia mwau tutu, au mbunzi yani. Kwa mtoto ni alabuji ya hanta hafu. Izo ni zolida fiyo sisi. Shawano wasi pia, wawamu kawati na paramandaka ulibe tike nito gali ni hangu. Na mjokale gali hangu na uvu na rahani ya hao. Mwanano wao wakaribu na Azali Assoumani wa ikoni ukaubara za janibu zonsi za kimaisha. Yekaunu mwanano wa sahili wa kweli yabo kuzijo umenyeha hawakifujau kaimu Sheikh Ahmed Abdumavlana. Kanya ulubro wani, wabilana ukweli, nifunga tae mata, kanga saide wazali. Amundi kwenye miadi, amundi kwenye miadi, kamuja wahanda. Honva mnumu wa siasa mashababi wa itanda hamavu ni mbajini ya domba waungwa mhono ze fikra za imu wa hejaula waona na ihomoroni ilibadilia na fikra na washirishana juma ze faliki za wasulisha ekomor daraja yansi ya maendeleo vanu mazu izili na mengo miraru. Zinu zika shwabaha usunumwe mashababi wanu ya ujiamu wa ujojadidi umungu mhono hao ya imu wa hejaula haruma ze fikra alonizo usu ya maendeleo ya hensi. Unjua maelezo ndo haruma ze tangrifa habari za hatu zijao. Iho beti salam ya raisi wa hejamhur halahiki ze arhami zao wana wajuruhilwa ya mwezi shenda ya Desambra rakaniyo iho mjini ikoni. Masuala menji ya tokea ranzi le zihiro la hoana le suala la hema kama ne amani harmo mji wa ikoni. Izu andu watanabaya azma zinji zila wana harmo mwona nuunu ne mkali mani wahao wahe de kungu manyinu guzi woneso. O ricordo un leo giro na nina rais wa daula ditake pika na sina e heza jiri na ushukuria imbabika o daula warenge zwa manazao husu wana atajiro sidaba ha akau wana wakoza wa uvonje wa warmatretma e daula alhamdulillah kwa jana tie jitadi hao abungeri kaujari shukuria imbabio na uomba Mungu daula izidi jitihadi hata wana wanu wa shindi wa hunde unono wa kweli watwaliwa tena na maisha hao ya maulu hakao Mungu ni mwao wandu wakana hazi wakaufanya na heli wakoza ya kabati bahati ya wakango jushida wafanyi hazi tena maulu abangeri ujelka una na nera iswa heda ula rimtekeleze mahutaji yao raiswa heda ula vae harirenge ndo alhamdulillahi harifukuria na umba Mungu ike jitihadi ya tuanziani ngejo zidi hata rihunda neneze fahida isha Allah wana wanu wa hunde unono wa kheri na maisha mema insha Allah usondenda wika mgobiki. Hukade unu ya mshawiri wa kidiplomasi wa beti salam jai Amada Shamfi kwa kikisho ya uka ima utajio yonti wa mjiwa ikoni nezefami za huwana wakoza
ويتهاو ناني محكنا دي محكمة لذهيرو لهوانا رئيسي وهي جمهور هزرنجي همسنا دي وهازو جابو ياكا هزامبا نيزو كازناو رجاي دينغوني نرمشيلي سركالي ورغزي هذار زوزون سيبيا ونواو ونجو هاو ودار السلامة لبتها زلا هذار زرنغا زندلي نمنا يواستو والاذيمو ilo wana wa hundenono yonge kendeka na bidi kasi luka wa makinisha na zijanibu zonzi pia mahakama angajwa hendelea shawa jau yesubira yendele hasa wanga rjoka ya zi aya za mnyezi mungu harungoza kulna yusiba na ila makata hulwana huwa maulana wa Allah fali wa tawakali muminin yonge yonu mwa kusada ya ho wanduza tuwajaban ya rais wa hidawula ha waboshila marhaba na uzidisha yesubira humjiwa koni hae ubinadamu nejirma no winji wa subira wa yonesa ukaya wonesa udhua mana na ukawa na wanu wahunde unono na neze kuma za lazimu zidunge hapo shamba utala zidunge haunjia harmon famroji na utofana na unu mkonsi wahazi wakaunjia harmon kade wa hurahafu harma za likuli za msomo mshinzi na anu msomo wahari ubule mfumdaruinu honmoroni ino azma ya rengwa ni wizara ya ulezi wa taifa amshirikia anu ne UNICEF kungumanyu la hejumi ya madawla lishuliha nao ne mwana na ne OMS kungumanyu la hejumi ya madawla lishuliha nao ne suya binti mwajuna ama dambaraka wakahadhir na dunge mele zaidi Zitanaba hilo uka, kabati maji harumo winji wa hezidi kuuliza sirkali. Zinundo zilo sababu wajau vati urahafu. Hazinu mkonti wa hazi utayarishiwa ili utahashawiri. Mana ze eko zaatu, wanjinu hazo, zina tambu za maji, yavo garelo anao, ambayo tambu ya urahafu. Neneka urahafu, kawuti, yavo uo unono, de kawuti, neneka unono kawuti, yavo, ya msomo huo kauna huendelea alankulu salim fijismi salim mihashirisho nga ijofanyua harumai mabavu mbalinambali ya hensi ili wanduwaelewe umuhimu wa utia urahafu harumai majumba ya misomo na uhashirisha mahsusu wanazija na wanawashi paskwe yeye dalio na malezi ya umwana wasuhumpre pare umwana mshe huo hajoke dhwama na maudu yomuhimu Ngarjuo tse na ukaya hamba harma ye kulturi ya hatu na tradisyon za hatu za kuslam mwanamshe ye kaji huji tole ya haina mahala Mbapo mdongo za hae hamba suka lazima za julo Maori ni wakati wa ze regdi za izaja kaladhimu ye ze nungazurumi ya harma ze ndinizo za onewa Yo safe parti ya ze uhosusia wa mwanamshe mkomoro wa mdikao hamba yani ikilichatu nyumbama na mdikao hamba kaladhimu haina mahala hatoa ubinadamu wa umkunti wa hazi unu watanganya imadhama na waho msomo gaujoka za kifu mfumneinu Mvawasa ya wahi taarifa habari, mashindano ya mpira wa mundu ya Tanganya o wana wahi bavu ya mitame ulimbude ya bule mfomo ntiinu harumo mji wa ntaweni. Ni madhumuni ya ho wanyo andalie barna majiinu, dota wajadigishe mkawwa zima wa ho wana wahi bavu, wabadili ya na fikra njema na maarifa, afanida ya upanga maudu njema ya hebavu ya hao bali ya henti kamil. Ahmed Abdala Hussein na Ahmed Nasor wakahadhir. Hafla ya utianziani malangazu ya mwando ya mpira wa mundu uhusu umkonkonyo moja umuhimu wayo de uruhusu iwakazi wa imiji 38 ya libavu la misami hulimbude mahususu ushababi ujulane wa mojana wabadhilia na maarifa hania bayobasauwa imiva ya spor. Esha maisho shambao adeha sheren ikao deshi loba zimane watukufu. Wahemamer wahatu ikau dori tatanganya rendeleao ne ompira unu. Handanile chamalinu doka ya likansi hau develope en esprit de l'unité et de la solidarité. Yone emada ya mwando ya he ele chamalinu ikao ngilo harmon konsi wa he estatui ya hatu. Yozmia ya hene chama la ADHRN ikao dori kutaji yao lendele yao harma le bavulahe emitsami huli nor nane grand nor kami embude emitsami huli yore kuhale yobadzima vaja shamata shinu wanzwaja toze tabuzinu karwombongu zero komazi siha
majamari nezevanu kherizishia ngwajeli zetsabho zenu zidoka hasalama na wanzani na unaanya. Hii hafla yakakusamanya makadre mawakala wa mazama ya mpira ujama kunguma nyumbani na mbali iruhusu imadhamana wa NC wavenwa ifaida ya azma maurdeino. Ishikao ikao ni mwapare bahati mwafikiri mzianyitu kufumordeini wasi wizara yishabab nespor rina barama jikambariti ya mzianu. Karto jwa rafanya spor neka karistrukture zi federasyon za Komor zilevantiju. Wasi wizara yo shabab. Ratayar harmay bav ne barna majikamba de mai tianzan kulantungo kama msita ha risibwe imelongu yatu na sirtum laikini kula haje kamba msita ha mbelinsi za wizara rtoka tayari rtom mresteveni na yode yamu ya ubibi waziri yatu amba makatika amba mwezi mwabahatahi amba itahatini ahar mwewizaraini nede utsaha ushababu wa Komori ukono nafasia ya hukamba leo zinzabu mbali nambali zisinde zene mbeli hakat kamba senda Morris 2019 anlo jedezil wakati leo utsatla hiki zinzabu za barali hindi hunu maswani 2023. Azma ino inji anziani takriban mahakumi rangu ifikra yazi nyujumbe yazi yezi za mikuwani ya libavu la mitami hulimbude ya ilewa haniaba ya ulamua zibarna majiza maendeleo hauvirili ya harmo emiva ya spor haajili ya ukankonyo moja haubasa uwe libundo la zikuomina. Imalangazo ya mwando ya mpira ya nji ya anziani musoni mo mfumo wavira. Renshi ya sobti ya Munira Yusuf haumva unumuwa wa Hespor le kungumanyo la Hezebula dara jahilisi wa Langazija liandali ya mashindano ya Hentabuho inu harmweshi wanza Shabul Shawazis. Zentabuho zinu zitanganya wateza jizaidi ya mengo mitanu ili utaha watuje wa hodari wa Hentabuho. Na ujo parhania harmwe mashindano ya anu ngwajo wa kilienti harmwe mashindano ya Bula juhendelea harmwe lisiwa la Mawere. Narudu ngemele uzaidi wa jema na binti Mwaju. Mbasa uwa zentabuho za petank ndo muhimo wa heligi ya Ngazija. Inu ndofali kiwalo niyo, hazinu o tanyarisha mashindano ya petank haina mfumbili. Ya mfumbili inu zentabuho zendelea iho wazis. Nizo zitanga nyakipu mengo mitanu, zala harmoa zentananta za hele siwa. Ya madhumun, do utungu wa kipu ijo wakili le siwa la Ngazija, harmoa mashindano ya juhendelea tihulea vo iho maore. Donga sibanu ili jihudumu na utsaha wana nyasika undo tukendo wa represente. Ekipu jo kauri represente ule ekipu nzima bae hao? Actuellement ri laliki wa ekipu mbili ya wanaume na ekipu nzima ya wanawashe. Sha hazila nchida ikawa undo rajio na nizo. Ri sana ri asureka nga ribeho ekipu nzima kelke suwaze defizi jo kaukaya. Ri tsengele ya ministre de jeunesse sport ikawa jone nisa favorable ya ulisaidia. Marlinda ule jawabula hao. Donc entre temps rirance équipe ya Mili ili rihadisi riwone namna jetu kofidari sa heze moyen ili ri wasaidi wende shani ilo sur l'équipe nzima. Watezaji wa furahi no mtayarishiwa wa hizi nsabu huzino. Nashukuru yao ya Antonio Ngazija ukawaja organize tournoi ku wa tire selection ya ces joueurs. Zonuka yao kadonde bahati rapport wa selection hiyo bari wanaonda sina wao ruonese. Kavanu kweze kipu nizuna majuruka ya ugo wa participeo armoze turu. Ye mashindano ya petanki ya jo kaiho maore nga jo utanganya ze kipu za la harma emasi wa yonzi ya hebaril hindi. Mwengoni mayo, Bushini, Maurice, Seychelles, Nena Mwali na Nzuani. Kabla ya ukaza kifu tarifa habari makatiano ndo nisoka mfarikiano ne dunia wa metro Shuzur Lutfi emakama balienti yo kamili kwa jionda wa na mswiba mfarikiano dunia wahe ikawa haka wisie mhu wa henti wajau haka mudiru wahe le gazeti Alwatan umashuhi na majana shenda na mengu minane na mfukare umashuhi na majana shenda na mengu minane na nane mguna mrehemu ya ulazebema na singarbe hamu wano watanga watu soni mweze
arhami zao. Na bando rikazao kifu itangarifa habari ama kabla zumlani kabisa, domoshaliza ni bandu za hezemada za kaza himisa. Sawa na ulemengu ya Komori Sherehi ya mfumda ruinu, usiku wa dunia wa hezela duani. Mashindano ya mpira wa mundu ya ujadidisha umkubwa zima wa huwa na wahini tame ulimbude ya andaliwa na wakazi wa hili jiralinu. Ezaraba kima katiano na mushiria ni mkamilishe barna majijema za kari wa zima na URTC. Asante. Votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Douaf est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ERTC depuis les Comores sur votre radio préférée Radio Douaf. On est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ERTC depuis les Comores sur votre radio préférée Radio Douaf. On est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.